naitwa Dominic Sila. Na mimi ni customer wa Kopia. Huwa nanunua vitu zangu sana sana vitu za mjengo. Ninapiga simu tunapikia agent wa Kopia, analeta vitu zangu za mjengo na ananipikia simu tena naenda nachukua bila transport. Yaani nimefurahia vitu sababu kitambo nilikuwa naenda Thika na napoteza wakati mwingi kwenda kuchukua vitu kwa handi ya huko Thika, lazima naenda kutafuta Nairobi na acha kazi yangu. Na hata nyumbani nimeshanunua jiko, ile jiko poa. Na hata hii bodaboda yangu nimeuziwa na Kopia. Habari yako? Ni Kopia tunakuja. Ukuwe ready na pesa zikuwe kwa simu. Sawa.